Sana Mheshimiwa Halima James Mdee, atafuatiwa na Mheshimiwa Bona Ladislaus Kamoli, Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi ajiandae. Mheshimiwa Spika, nashukuru. Nilikuwa na mshauri Mheshimiwa Bashungwa, wewe ni kijana, siku nyingine ukiwa naandika hotuba jaribu kuepuka kukopi na kupaste. Kuna barabara nyingi sana umeziandika hapo, lakini nyingine zilishakamilika. Kwa haina haja kutaja sana, kikubwa ni kuangalia changamoto zilizopo, afu tunaendelea kutoka pale. Hilo la kwanza, muepuke kukopi na kupaste kwa kuashumu kwamba wabunge tusome. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, bajeti yako ni trilioni 1.7, bajeti ya maendeleo trilioni 1.6. Mpaka March unadaiwa, una madeni, madai, fidia bilioni 913. Katika trilioni 1.6 za fedha za maendeleo, trilioni 1 ni fedha za ndani, zile bilioni kama 500 ni fedha za nje. Katika trilioni 1 ambayo ni ndani, ni uhakika tunadaiwa bilioni 913. Tunatokaje hapa? Tunatarajia bunge liweze kujua tunatokaje hapa. Riba, amezungumza mdogo wangu, miaka miwili ametolea mifano miaka ya fedha iliyopita ambayo tayari zimeshalipwa zaidi karibia bilioni 60. Riba bilioni 79.5. Riba, na riba mara nyingi inatokana na uzembe wa kwetu. Afu tuna bunge hapa wanaomba kilomita 1, kilomita 2, wanajadili kilomita 7. Hivi bilioni 150 za kipindi cha miaka mitatu zingejenga kilomita ngapi? Zingejenga kilomita ngapi? Hivi ni kiwango gani ambacho mimi na wewe tunajua? Miradi mingi ya kimkakati nchi hii inajengwa kutokana na mikopo. Kama tunapata fedha za mikopo, kwa nini hatutumii kila shilingi vizuri? Kuna shida kubwa kwenye wizara yako. Sisi tunaokupenda tunataka ukafumue wizara uweze kusaidia nchi. Tukizungumza riba hapa kwa miaka 10-15 iliyopita ni disaster. Sasa nataka uniambie, una trilioni 1, una bilioni 913 madeni, kwenye hotuba yako hakuna popote umetueleza bilioni 913 itatoka wapi. Riba zita generate na kugenerate na kugenerate mzunguko wa umaskini. Hilo la kwanza. La pili, naomba tusaidie kuhusiana na huu kitu ya EPC+F. Mtangulizi wako alipigwa makofi sana mwaka jana mpaka sio mwaka juzi. Akatuambia kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tutajenga kilomita 2,035 kwa mkupuo. Tukapiga makofi, tukasherekea, tukasema dunia imeisha na matatizo yameisha. Leo mheshimiwa, nakumbusha tena akasema, ngoja ni nukuu, sije mkanikamata. Akasema wakati wanasaini mkataba na TANROADS tarehe 16 mwezi wa 6 2023, akasema kwanza barabara zitatoa ajira 20,300. Pili, kama mtendaji mkuu wa TANROADS akasema kuna wakandarasi 129 wameonyesha nia. Kati ya hao wakandarasi wanne wamekizi vigezo vilivyowekwa. Mwenyekiti wa kamati, rafiki yangu Kakoso hapa, akasema kwamba Tanzania inaandika historia ya kujenga barabara 2,035 kwa pamoja kilomita. Hapo akasema hapo awali tulikuwa tunajenga 200 tu mpaka 250 kwa mwaka. Tukapiga makofi, maisha yakaendelea, mikataba imesainiwa, wakandarasi wako huko. Tunaomba leo mtuambie EPC+F. Leo nasoma hotuba yako mdogo wangu, tumekuliata kibango, wewe ni mdogo wangu, nakupenda ndio maana nasema. Serikali tunaambiwa ukurasa wa ngapi? Wa 36. EPC+F. Ina tunazungumzia mikoa 13. Tunaambiwa serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Napenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwa dhamira serikali itatekeleza miradi hii.
wapi na wapi. Mheshimiwa Mbarawa alituambia hapa makame bungeni vizuri, akaenda akasaini mikataba vizuri tena na makampuni ya Kichina. Kuna China Civil Engineering, China Hydro, China Overseas Engineering, China Railway, China ni 3.7. Tutarajia leo nakuja natuambia bunge, tunaomba msamaha, tulikuwa tujajipanga, tulikulipuka, tukalidanganya bunge, tunaenda hivi. Nakuja mnaandika ka sentensi kamoja, najua tumesha sahau, maisha yameendelea, hatuwezi kuonesha nchi hivi. Sina shida na wewe, nina shida na serikali hii ambayo kwa pamoja inashindwa kudadavua mambo na kuamua. Sababu tungedadavua mambo na kuleta jambo mezani, maanake tumeshalipika. Hatuwezi kuendesha nchi kwa mazoea. Mheshimiwa Spika, TANROADS, ukisoma taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za utekelezaji wa miradi ya maendeleo ama za kaguzi mbalimbali za kitaalamu, nitanukuu maeneo machache. TANROADS iliingia gharama bilioni 130.5 katika miradi sita. Kwa sababu gani? Kuna mapungufu makubwa katika upembuzi yakinifu, dosari katika usanifu, katika usimamizi wa mikataba, kuchelewesha malipo. Bilioni 130 ulifanyika ukaguzi wa kiufundi na udhibiti ubora, ulihusisha miradi 8 kati 2009 hadi 2022. Kati ya miradi 8 ya barabara zilizokaguliwa, miradi 7 ilikuwa na upungufu wa usanifu. Tunaambiwa kutokana na hali hiyo, barabara 6 kati ya 8 ya miradi hiyo zilizokaguliwa zilipata madhara makubwa, hivyo kuharibika kabla ya uhai wake. Wao mama Kilanga anatuambia mafuriko na changamoto tunahitaji bilioni 900. Akaenda shauri kwa sababu ya ujenzi wa kiwango cha chini. Kwa maana tunadai bilioni 900. Barabara zingejengwa kwa usanifu wa kina na umakini na uimara, hata mvua zingenyesha kiwango gani, damage ingekuwa ndogo sana. Tuna shida kubwa tangu. Mheshimiwa, tunaambiwa kwenye eneo la kuhusu ujenzi wa barabara, TANROADS na TARURA itumia ziada ya bilioni 66. Gharama kubwa ilitokana na mabadiliko makubwa ya miundombinu wakati wa utekelezaji. Upembuzi, usanifu uliofanyika kwa kiwango nini? Billions of money. Ukaguzi wa kiufundi ujenzi wa barabara sura ya 14. Naambiwa ilihusu barabara 5 za TANROADS, ilihusu barabara 5 za TARURA, ilihusisha miradi ya ujenzi iliyokamilika na inayotarajiwa kukamilika kwa miaka 6 ya fedha 2016-2017, 2021-2022. Kwa sababu ya usanifu duni ilisababisha gharama za ziada za shilingi bilioni 64. TANROADS, TARURA, usanifu duni. Wabunge hapa wanakoangalia mgogongo mzavo pale. Miaka 13 unapigwa sound ya barabara tu. Upembuzi yakinifu, usanifu wa kina. Upembuzi yakinifu, ukija kupata barabara ndio inajengwa kwa kiwango cha chini. Hii nchi inaoishi kwa mikopo, hamwezi kuwa irresponsible kwa kiwango hiki. Mheshimiwa, ukaguzi wa kiufundi kuhusu udhibiti wa barabara, tathmini ya pili. Mheshimiwa Spika, dakika moja malizia. Kumalizia, kuna hii nyingine inahusu TANROADS na TANAPA, bilioni 182. Tunaambiwa katika barabara zile zote za thamani ya bilioni 132 ni barabara moja tu ilikuwa imefanyiwa upembuzi yakinifu. Lakini hapo tuna watu hapa, anaitwa afisa nani, mtaalamu nani? We have to change. Kwa mheshimiwa umekabidhiwa wizara, nitamani sana tuwe tuna uwezo na uwezo tunao wa kurudi nyuma kwa mawaziri. Wanatupiga sound wako hapa, wanapeleka wizara nyingine, wanachukua. Lazima tufike sehemu, Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia,
tusifanye kazi kwa mazoea. Anayesifia tumsifia, anayehujumu uchumi tuende naye sambamba, bampa tu bampa. Nashukuru sana mheshimiwa. Asante sana.